want to now state that we have paid everybody who we needed to pay. We have spent 90 million shillings to relocate the people who are there so that we can have space to build a modern stadium right here in Vihiga. Pia mimi nataka niwahakikishie ya kwamba kazi zile zingine zote ambazo tumekubaliana na viongozi wenu na watu hapa Vihiga sitasonga mbele. Na mimi nataka niwahakikishie kazi ambayo mimi niko nayo kama kiongozi wa taifa letu la Kenya ni kazi ama nafasi mbili niko nayo. Ya kwanza ni kusimamia transformation ya taifa letu la Kenya. Kuna mjadala mkubwa hapa Kenya ya mambo ya maendeleo katika taifa letu la Kenya. And it is a good conversation that we are having as a nation. We are having a conversation about transformation. Has it happened or has it not happened? That is the conversation we are having. Beautiful conversation. At least we are not having a conversation about ethnicities. We are not having a conversation about religion. We are not having a conversation about other things. We are having a conversation about the transformation of our nation. And I want to say this on this Labor Day. Kuna mahali katika Biblia pale kwa Marko 10 na mstari wa 46 ikienda mbele. Kuna mtu anaitwa Bartimaeus. Bartimaeus alikuwa mtu kipofu, akaponywa. Alafu kukatokea mjadala mkubwa. Huyu mtu alikuwa kipofu kweli? Yule mwenye kumponya sijui ni wa kutoka wapi? Sijui nini? Kukatokea mjadala mkubwa. Lakini yule Bartimaeus alisema, nyinyi mnaweza kuendelea na mjadala. Lakini mimi Bartimaeus najua nilikuwa kipofu, lakini sasa naona. Na ndio mimi nataka niseme nikiwa hapa Vihiga. Tunaweza kuwa na ripoti nyingi. Tunaweza kuwa na headline nyingi. Tunaweza kuwa na mjadala mkubwa mitandaoni na sehemu zingine. Lakini bei ya mbolea ilikuwa 6,000, sasa ni 2,500. Tulikuwa na pengo kubwa ya walimu kuajiriwa, leo walimu 1,120 washaajiriwa. Hapa Vihiga kulikuwa na mjadala ya affordable housing, hatukuiona hata moja, lakini hapa Vihiga leo nimekuja nikapatiana funguo za affordable housing na zingine tunajenga. Hapa Vihiga hatukukuwa na soko iliyojengwa na serikali ya maana. Leo soko 10 zinajengwa Vihiga, zingine 6 siko katika mpango. Hapa Western Kenya kampuni zetu za sukari zilikuwa zimefungwa. Wakulima hawalikuwa wanalipwa baada ya mwaka moja. Wafanyikazi walikuwa hawalipwi, lakini leo kampuni zetu za sukari kutoka Nzoia kwenda Mumias, kwenda Chemelil, kwenda Muhoroni mpaka kule Soni, zote leo zinazaga miwa, zinalipa wakulima ndani ya wiki moja, zinalipa wafanyikazi wao. That is the reality. So we can have a conversation, we can have as many headlines as we want, but it will not change the reality. The reality is Kenya